Shamba hili linauzwa pamoja na hizi nyumba ndani. Shamba hili lina ukubwa wa ekari 8.5. Lina ukubwa wa ekari 8.5. Linauzwa pamoja na hizo nyumba ndani. Shamba hili lina dokumenti safi kutoka Wizara ya Aridhi. Shamba liko Mbande, Rufi. Shamba hili lina dokumenti safi kutoka Wizara ya Aridhi. Clean title deed. Shamba hili umbali kutoka barabara ya lami ni kilomita 1.5. Kutoka uwanja wa Azam Complex ni kilomita 2 mpaka hapa kwenye eneo lilipo. Shamba ni tambalale. Shamba hili linafaa kwa uwekezaji mbalimbali ikiwemo shule na taasisi mbalimbali za kiserikali na za kijamii. Lina hizo nyumba ziko ndani ya eneo. Eneo hili halina mgogoro wa aina yoyote. Kama unaona ndugu mteja magari yanapita. Shamba liko kwenye barabara kubwa ya mtaa. Shamba hili ni eka 8.5. Safi, tambalale, mkeka kabisa. Karibuni ndugu mteja.